Kwani huyu jamani alienda wapi? Aye. Nakana chana chana simu na chungulia chungulia kama hiko. Huyu hata anakuanga mzuri kwa sababu yeye mwenye iko hata kulipa nyumba vizuri. Huyu ndo anakuanga kisurani. Aye. Mimi mwenye iko kwa asili. Aye, naweza kuchomoka hata tuongee kidogo. Aye. Kwani wewe abana nataka kulipa nyumba yangu? Si eti sitaki kulipa nyumba. Ni vile mimi ni mshairi. Si nilikwambia nilijifungua. Wewe abana jisikia kulipa nyumba hata kidogo? Wacha nikuulize tu vizuri. Kwani nimekaa miaka gapi? Kukaa miezi 4. Hiyo mtu hawezi kuafford kulipa. Maana mimi mwenye iko taka kuchua. Kama wewe hapana taka kulipa, iko miezi ngapi wewe iko kukaa bure? Kama nilijifungua mahadha, sasa kulipa tu miezi 4. Ni kitu inafanya unipigie duru huku. Ai, mwenye iko taka kujichagulia. Kama wewe iko kusema mzee yako iko kukucha chioni, mimi iko taka kufunga nyumba yangu. Kama wewe nafungia wewe ndani, aiye. Shauri yako, lakini mimi mwenyewe iko taka kufunga nyumba. Okay, waria, wacha nikuambie. Mzee wangu atakuja jioni. Na akikuja nitamwambia kupatie pesa yako yo. Pesa yako yote. Aye, songa hapana funga. Kai. Mimi mwenyewe iko taka kufungia wewe ndani. Hawe piga nduru, lakini shauri yako yo. Fugua hapa, fugua. Sijui nakuwa gani mwenye wapi.